Nimefurahi nikifika hapa Aldai nikakuta wananchi wote wanaunga mkono juhudi ya rais kuunganisha Wakenya na kufanya Wakenya wawe kitu moja. Mheshimiwa Rais, mimi nimefurahi sana kwa sababu umefungua ukurasa mpya katika uongozi wa taifa letu. Mimi mwezi mmoja iliyopita singefikiria hata singeota kwamba siku moja nitakuwa waziri katika serikali yako. Na leo hii mimi ni waziri wako wa kawi. Mimi nitarudi hapa mara nyingi kuunganisha stima.